Mtamkaribisha? Eh, mtanisaidia kumkaribisha? Yeah, that is it. Tujadiliane father, ikiwa mtaenda kuendelea na hii mtindo wa kusifu wezi. Watu ambao ni wazi, nimeona leo orodha kubwa sana ya watu ambao wamekabiliwa na mashteka fulani fulani, na badala ya ku face the full force of the law and face have their own rights under the law, right to self protection or defense or whatever under the law, wanaanza kusema ni political at intimidation. Na watu wameiba na ni wezi. So this is beautiful nation, do it again. Weka majina ya wezi Kenya hii, so wajulikane. Wajulikane. Si mimi nilikuwa vice president. Father, I want to give you a challenge. Musikubali kila kitu. Hata hivyo ikiletwa, because yote ni mali ya Mungu, muiombe sana. So that the church becomes a blessed thing. Isiwe nachukua pesa za wizi. You can bring condemnation. I'm now talking to you as a believer, because I'm a believer. And I know when to think, ah, hii kitu hapana. Hii kitu hapana.